Sikia leo, alhamdulillahi rabbil alamina, watukufu ilo kade murdunga uharnai, Mongozi FM. Sikia leo, sikia tsanu ya tumu hunu hatu hunu nzwani, haswa tani harna Komori Kamil, bali na watu wa masiwa harna masiwa yangine, bali masiwa ya Ulaya na za Arabu, leo wanasu tusita ya tumu, leo hatu hunu, leo sikia tsanu. Leo ri venze wasi Mongozi FM. Ritengele ya risha leo tarwasili harina ilidago la kunu komoni, yani nzwani nyumakele ya ju, yani haswatani harnet dago la komoni. Ritengele ya mbeli za buenu seni humadi iliokamba uo musumjua, iliokamba karibiri mpavina waye haswatani irimaizi suku mengonu wa suku mkomole wabwe iliokamba bweli dudulo hamarto li tsampulo alfanyulo mtsanga irampara matu bani mbawai haumoni mwa hazinordezo iliokamba asizifanya remwangalia leo sona matu ba yemtu madam simona mtu mduhazi kiasi ya utosha majesa alemewa na harina hazinziro lorizo babo kwezi watukufu iliokamba na wanyurdunga harina Mongozi FM. Baandele kamba rifanya imajimorde sukiyo karaka tuwezi surabe rakotoa haswa tani dei hazi na huone mihonezao halizifanyoe haziyo. Ibuha mananya mengona wananya meslam harna wa yeshu harna ntiza mwenze mwana mkomori wa shintiju hatu. Alhamdulillahi rablalamina amaizi umatunu banda amaizi mayatunu afanye jitihadizahe amtoe mayatu harina tabu ya hazi morde zile na juakali na wanwajali na mashaka fanya misaada umbeli na umayatu ata mayatu ajiparse mtu ilo kambana wae hadagoni asienshi dagoni bali na hika wa urihirao na hika uridungu ratohu miyamba uribe mwano nafasi rijuwe rifanyi hazatu usuhire tahata nerishindere fanye hizi hazi zatu kwezi babo leutao usamaha na hika urudungu babo surona direkte mana watu mbojo urona mbara direkte no hira babo hazo bandoma na nyaona fanya hizi jiti hadizo babo arambia hukambari velehe misandelo kambade ashinga aiveleha iwasuli mihononi hamatu na waye asibenza mba amrenge ya charge harna maisha yahe kakila mwezi a simliva ne akensi dagoni hai njema nyingi kiasi ya utosha babu shukura morde zo matu ukubali habari morde yu wa hukamba na ukensi dagoni ila dene hikamba usenda na hazi za hotuma la vuni mbazungu wanankuni be ukubali mba usilishe hazi ya hudugu wabu ile au kwa kubali rambi ya rena ukubali usilishe mm-hmm. Rangua katun kama uilishe au kwa be uone amana ya hujili ya mwononi nam hazo tena raha marhaba tini dozibele hao mbeli za mtu ilio kamanade ahurenge charge mordeni marhaba nyingi de nazirenga kwa mwishuna wawe kwa zone stobu zangu ata walomichi ya sirikalini tisirikali tisirikali dia usedia unumtu tu wano mwenzeo iko do wana iko mbade umesimba watu zata sito umano na anukusudia na mwezu wa sombabaraka na tijara na manufa mweze na maisha wa mwishuna wawe amina alhamdulillah rabbil alamin hazo tena raha irongwa pale dzina mbwenye shahumadi na bwenuseni humadi harina dagola komoni dehalo nam harina wananyama bea iliyo kama fano mbanade wafanyo hazimordeni usivenzo wambi yeti ni mfano hazizisongefu ilo kama nade muifanyao uswamili ya duwanti ni kwezi uswamili ya duwanti para baraka parwazo baraka amina baanda ya babo tena matu hazo tena raha wananyelo kamba wasibenza wa himsaidiani ratsobenzo wa milies dua mana karisarenga kati mwingi ratsobenzo velezi dua julo wananya ile kamba watsobenza amsaidieni
bede zinzia kawa kozipara mm-hmm. au leo tizani wazipara leo mm-hmm. baada ya Abrahamu wana ile kambanado wasoma harina zinzi za mwenze maana bwana bwana wengi washinzi chubani bao wasoma harina zinzi za mwenze hata abuna mashaka ahenda mbio bwana wasaidienti ini mm-hmm. bakora tsopenza des doigts za ho haswa tani rina wana nyalo harina zinzi yashini wa mwananya rdunga wale rongola sheki yo harina zinzi yashini wa wananya rdunga amba wasoma harina nsi za Gine, wawarudunga wa harina nsi za Faransa, wawarudunga nsi za La Reunion, wawarudunga pia harina ya masuwa el dunia. Bali na wanyishu harina istambu, harina nsi. Ratso benzo vitekeleze zduwa zao, bangada wapara msanga daunu, na babu wananyelo kama demridunga o, kabla edzuwa domambia nba. Leone heka mwananya afanya msanga daunu, karamfumbu wa dzina, yori sikarsifumbu wa dzina hautawa eria, bali. Na shwa aveleha tishani bweni matu anashu mhononi hae bali karisi venu amba bali kisaje au kisaje maha utala iria de imurisi muhimu ikurie yae imuwasulia iwasuli leo siku ya raru beleo de napare bahati na shindana muwasuli shizi yayo wa ukwezi ratope nizduwa zaho jula wana wasoma mwenze na wana wafanya uhazi mwenze mnyezunga wa shize wa uvele zduwa zaho kwezi ni watu rishiza wa shize mwenzunga umboze mwesha mwapwe na jaji mwapwe na jionga wame barakanda na mwenze amin wale warushu insha Allah marhaba nyingi wavu mwamujana mtu anukufu mwezimu wambe alizamfanya mwezimu wakuhuwa hazi ya ufanya huwe maesha huwe baraka uke mfanu meka mwenyezungu wame Amina ya Rabbi. Uje uleye waja uparwaja umana meso ahujulo. Insha Allah ta'ala biizni al-karim. Babo watukufu dehe namnayo hunu mongoze femu dehe kalteyumba. Wasu udungazi tambu pia lo kambana de za wanadamu wazeshu rangu nzia za misomo repare nafasi wasu kushia rangu nzia za watu wajiru mao mihoni ahazi ya nafsia wasu shuwa birlia baenda ya babu raha kakila voravira taizi harusi na kari tsoha karaparo jipara mana ilzina la I city atuini irongolo wa mongozi ilio kama mavwamana ya I mongozi FM ini wa mwini mwiti ya Faransa bali ina zimpawazayo leo raharina insi risi rumishi haharina insi hatu wavo ini de mwananya korespondansi wa he mongozi FM ilio kama nade alio harina itagulanyi makele mwananyanyu Mumjua o mashuhur mwananyanyu Muhyiddin Ben Gayumu ilio kamba adzwala harine dagola wongoju. Wapu hazo leo jitihadi dehe na mnaini karsina zangina na ikasi leo kamba na rahivira, rahiwona, watu watambi hao. Mhasi babu yelzina ila itini la isheni ilo kamba na yo hiruwa mongozi. Wapu keto jwa kahali angina lehusita hili zinalo rabuzi na humstehini wanyilo kamba na demuridunga. Wapu hazo kwezi watukufu. Saparo kamba na ningie vani kamspare duwa ilio kambela hanyoni hangu. Bez duwa ilo kamba na ni miliani zo deza matu ilo kamba na samadza azimi. Na wavo detazia ni simba ni wajawuzi duwa. Mnyezi mgu ambarikishe ni pia. Harna imikabala ilio kamba na de mulio. Mwordi halu matu arungwa na zosto jamakubuli. Insha Allah ta'ala biithinda hilikarim. Allah hato mjangaliani. Harna imikabala ilio kambana de mwenyeshu harna ili dunia pia mnyezi mgu ambe niya njema ya hanra de hukani ya njema mjiliane mba anu wanyuana wa shkomor wala harna ilisu wala komor mnyezi mgu amjangali enema na baraka zuelo kama de mwazipushia mana tujua mba kamala wa harna insi ya nyuni halatha na furaha mana toka mbaki vanu bemla wabani hasibabu ya tambu na mashaka Allah atomlibani khair na baraka harna ya maswelo kamba de mjiparo harno le mengu kamili. Mwenyezi Mungu atomjangaliani wolo kamba dua lola pariwana wa khairi wa baraka na imani njema za kensi za tulia. Mwenyezi Mungu arsakhilishe yi Ramadhani ya tulio kama na de rifunga o Mwenyezi Mungu atjali ya khair na baraka repare manufa harna kiyama rieshi harno salama na amani. Mwenyezi Mungu atojangalia wananyelo kamba na wa suona insini hazito la khair na usaidia wazade mordi wa ni Mwenyezi Mungu ambe ni khair na baraka vonzi lo kama de mjiparao Mwenyezi Mungu ampoe ni na ajali za mavare ni Mungu ampoe ni ajali za uju Mungu ampoe ni ajali za mabahari ni Mwenyezi Mungu ambani ambe ni zinia njema kama Mungu avenze wanyulo kama de msoma Mwenyezi Mungu ambe ni msomo ya khair na baraka Mwenyezi Mungu amjangalie ni mjemuke watu mifano mbamsho na uirisha insini insha Allah taala hai zikiasi ya misomo Mwenyezi Mungu atombani insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu atomjalianka kila mtu anishu harna nrolo mbovu Mwenyezi Mungu ambulie nrolo ya khair na baraka Mwenyezi Mungu atomjaliani watu ilio kama na msahamu lole be watu washe kamsua para Mungu ambe ni watu washe wa khair na baraka Mwenyezi Mungu atomjaliani walo nezihamili wazaye wanao hausalama na amani insha Allah Ta'ala
Mwenyezi Mungu ajalie watu ilo kamba wa bubu watu wa shehe. Mwenyezi Mungu awajalie awabe imani wake watu ilo kamba wasilea watu wa shehe ha imani na baraka. Na watu wa shehe ilo kamba nade wa bubu watu wa mewao. Mwenyezi Mungu ajalie awa gauze maumo. Walale harne imindri ya watu wa mewao. Jwe mpevu zaudu wa mewao insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie wa ilo kamba wa vimiyo wa mewao zi wa vimiyo wa shehe wao. Izinsohole Mwenyezi Mungu ajalie kwa siwavimie tena dua jwemba hebele hada goni mtumcheda swarifuo insha Allah taala maana zo pia zavavo Mwenyezi Mungu ajalie na watu waavimie wazo wamewao harna iziteren nzuri zaone de standards za Mwenyezi Mungu ajalie kwa siwavimie tena watu wamewao dua jwemba au watu wamewao yede matabibu yao insha Allah taala maana zwamba pia zavavo tongone rizo maana sitaki wazarahambilwa Babu hazo kwezi watukufu Mwenyezi Mungu atumjalia dua za khair na baraka zo zimba bwadziseni harne milia insha Allah taala Mwenyezi Mungu ajalie dua zo nyese mafuvu babu ave na wale kama na dua walio harne zikiama warikilia mbeli Mwenyezi Mungu ajalie dua zo ajore parwa jao insha Allah taala Al-Fatiha Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم انا نسالك رحمه في الدين والدنيا والاخره اللهم انا نسالك رحمه في الدين والدنيا والاخره اللهم انا نسالك رحمه في الدين والدنيا والاخره اللهم اللهم انا نسالك زياده في الدين وبركه في عمري وصحه في جسدي وسعه في الرزق وتوبه قبل الموت وشهاده عند الموت ومغفره بعد الموت وعفوا عند الحساب وامانا من العذاب ونصيبا من الجنه وارزقنا نظرا الى وجهك الكريم وصلى الله على سيدنا محمد نبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم فضله سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا ريتو دونغانا تنهارنا كاتوانغينا فيزي واتوف مرحبا ني